Hai, mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo yetu, lakini nafikiri zimesalia kama dakika 12 hivi kama sikukosea kuweza kukamilisha. Nataka niwape wageni wangu kauli zao za mwisho mwisho, kwa mapana na marefu tu. Kipi kingine tutazamie? Manake hofu ni kuwa kama nilivyotangulia kumuuliza mheshimiwa Amina ni kwamba janga kama hili limetokea na pengine kutatokea na lingine. Kitu gani ambacho kama viongozi mnahofia kwamba hakitatekelezwa kwa haraka na kwa wepesi kuweza kukabiliana na swala hili? Nianze na wewe mheshimiwa Getru. Hofu yetu sasa hii vile tunaona mambo yanaenda, maana sasa inapata taarifa kutoka Kilifi kwa kuna pressure pasa Ezekiel achiliwe from above. Above sidhani kama ni mbinguni, from above. Kuna pressure Kilifi sasa hizi naambiwa hapa. Wale maofisa wameshika Pastor Ezekiel, wanaambiwa wamwachilie. Wamemshika kwa kitu gani na wanaambiwa wamwachilie na nani? Hilo tunataka kujua kama Wakenya, na hasa sisi wakilifu ambao tunaishi na Pastor Ezekiel na mimi nikiwa jirani yake. La pili, kwa sababu ya haya mambo ya Pastor Mackenzie, tunataka kujua wale mapasta 100 walikuwa recruited intercessors pale State House ni kina nani? Nimrod. Je, Pastor Mackenzie na Pastor Ezekiel ni wamoja kati ya wale intercessors 100 ambao wanalipwa? Ujue hilo, Nimrod. Mackenzie ameonekana katika mikutano ya hawa wakubwa ya maombi. Pastor Ezekiel saizi napewa picha yake kwa mkutano wake mkubwa, alikuwa na viongozi wakubwa katika serikali. Je, hawa ni kati ya wale 100 intercessors wa maombi pale State House? Kwa hivyo hofu yako kubwa ni kwamba huoni kama serikali itakuwa mbioni katika kukabiliana na viongozi wa kidini ambao pengine mienendo yao si ya kupendeza? Mimi naona uhusiano kati ya hawa mapasta wawili. Sasa hizi nitajangana, maana Pastor Ezekiel ameshikwa. Na yote yamekuja kwa sababu ya kesi ya Pastor Mackenzie. So tunataka kujua kama kuna uhusiano na serikali. Na ni uhusiano gani? Lakini nikikwambia nikiwa mkaaji wa pale Mitangoni na Mavueni, Pastor Ezekiel anajengewa kituo cha polisi ndani ya lile jiji lake, maana ni jiji saizi, kati ya kanisa lake. Utajengewaje police station kama huna uhusiano na serikali? Kama huhusiani na serikali, kama huna nguvu za serikali. Kuna mengi hapa ambao sasa tunachanganya kama viongozi. Tunaona hawa mapasazi wawili wako katika ulinzi na uhusiano wa serikali, watuambie kweli. Lakini ombi langu kwa rais Kindiki, a step aside, tufanye uchunguzi. Mackenzie apelekwe kotini, ashtakiwe. Si rais ashamuita tayari ni gaidi? Gaidi anafanywa nini Kenya? Gaidi anafanywa nini Kenya? Ashtakiwe, afungwe, niseme milele. Afungwe. Kifungo cha maisha. Kifungo cha maisha. Maana kama rais ametamka huyu ni gaidi, ametujificha ndani ya kanisa, tushikilie hilo la rais ni gaidi, apelekwe mahakamani, ashtakiwe na ugaidi, afungwe kifungo cha maisha. Asante sana mheshimiwa. Na Pastor Ezekiel asiachiliwe. Mimi ni wakilifi. Asante. Asiachiliwe. Mimi ni jirani yake Pastor Ezekiel. Kama ameshikwa afunguliwe mashtaka na apelekwe kotini. Asante sana mheshimiwa Kombe. Inakutia hofu kwamba kama alivyozungumza mheshimiwa Gertrude, vitu ambavyo vinaendelea mjini Kilifi, Malindi na kadhalika kuhusiana na viongozi wa kidini, kwamba inaonekana kwamba binadamu ambaye ni kiongozi wa kidini, binadamu kama mimi na wewe tunavuta pumzi, anapewa hadhi ya juu sana kisa na maana kwa kuwa anaweza kuitafsiri ama kuisoma Biblia. Je, inakutia hofu? Kwa kumalizia tu kauli zako za mwisho. Kwa kifupi ni kwamba mkono wa sheria ukapate kutumika, kila mmoja akapate kuchunguzwa vilivyo, na mwenye kupatikana na hatia kama matendo haya ya mchungaji Mackenzie, sheria ikatumike kikamilifu, na kama ni kifungo kikawe ni kifungo cha kisawasawa. Mahali pake gaidi yeyote yule ni gerezani, useme milele na milele. Na kukinga haya kwa siku zijazo, ningependekeza hivi kama mheshimiwa Amina alivyotangulia kusema kwamba waheshimiwa wabunge wakaweze kuwa katika vitengo vile, ile kamati ya usalama ya sub county,
na pia vile vile magavana wote nchini wakaweze kuwa katika kamati ile ya usalama ya county, ndio wakaweze kuleta maswala ya usalama yanayohusu watu wao. Na pia vile vile katika vyombo hivi vya usalama vihakikishe waziri mhusika ama rais akahakikishe ya kwamba kama ni Kilifi County, kamati ya usalama ya county ina mwenyeji au wenyeji katika kitengo cha usalama ambao wako mule ndani, ndio wanaojua mambo ya Kilifi. Lakini sio kutuwekea makabila mawili kutoka juu mpaka chini, hao ndio kamati ya usalama, wakiwa hawalindi shangazi yao, hawalindi ndugu yao, hawalindi dada yao, hawalindi nyanya yao. Ah, hilo hapana. Asante mheshimiwa. Mheshimiwa, mimi na kwa kumalizia tu, je, unahisi kwamba kazi yenu hata ya kutaka pengine kuleta sheria za kufanya ukaguzi, tathmini ya makundi ya kidini na kadhalika, zitakuwa ni kazi ya bure ikiwa viongozi wa juu zaidi serikalini watakuwa ni wenye kuwatetea, kama alivyosema mheshimiwa Mbeyu, kuwatetea baadhi ya viongozi wa kidini? Kwa kumalizia mimi Nimrod, nataka niseme hivi, ili jambo la dini ni kitu ambacho kiko karibu sana na moyo wa kila binadamu, na kila mtu unajua anapenda dini yake. Lakini mimi nataka niseme hivi, mimi naomba kwamba hii serikali itaweza kutatua na Makenzi aweze kupelekwa korokoroni, kwa sababu Makenzi pale alipo he's safe kuliko akitolewa huku nje kwa wananchi. Wananchi wana hasira, wananchi wamekasirika, tumesononeka tu, yani imekuwa ni balaa juu ya balaa kwa sababu ya Makenzi. Kwa hivyo nataka serikali wajue kwamba wananchi wamekasirika, na huyu mtu asipochukuliwa hatua, vidole vyote vya walawama vitazidi kuwaelekea wao. Hili jambo litakuwa ni gumu kwa sababu tunaona hawa mapastors wako na ukaribu na viongozi wa kisiasa katika Kenya yetu hii. Tunaona kuna pictures zenye ambazo zimesambaza hapa na pale, na tunahofia kwamba uhaki na usawa hautatendeka. Japo kwamba ni maombi yetu ni kwamba mambo yaweze kuwa sawa. Tunaangalia hawa viongozi wa makanisa na viongozi wa dini. Kuna mapasta na kuna watu saizi wanazunguka na security. Mimi kama mbunge nimepatiwa security guard mmoja peke yake. Lakini kuna watu wa kanisa na watu wa misikiti ambao wanazunguka na security detail kubwa sana. Na tunashangaa hii security detail ni nani mwenye ambaye amewaruhusu na ni nani mwenye ambao anazidi kuwalinda. Swali langu la pili ni swala la mwisho tu. La mwisho ni kuhusu, kuna pastor jana amelizungumza hili jambo na akasema laiti leo hii jambo hili lingekuwa limetendwa na Muislamu, serikali ingekuwa imechukua hatua gani? Sisi Waislamu unajua kumekuwa na mambo na vituko vingi, na tuliona serikali ikifanya kazi haraka sana kuweza kukubaliana na mambo kama haya. Na hivi sasa tunataka pia jambo hilo liweze kutendeka. Mwisho kwa Wakenya wenzangu, kuna Makenzi wengi pale nje. Kama unaona kuna mtu ambaye anakuhada, usisubiri mpaka mambo ya haribike. Report to the nearest police station. Asante sana mheshimiwa. Nabua muda wetu umetupa kisogo. Kwa sekunde moja tu. Kwa mwisho, kwa niaba yangu na viongozi wa Kilifi, ikiwa ni kiongozi mama wa Kilifi, na pia na rambirambi zangu kwa familia zote zilizopoteza watu wao kupitia dhulma za Makenzi. Asante sana mheshimiwa. Asante sana. Mheshimiwa Bi Gertrude Mbeyu ambaye ndiye mwakilishi wa kike kaunti ya Kilifi, Mheshimiwa Harrison Kombe ambaye ndiye mbunge wa eneo bunge la Magarini, na vile vile Mheshimiwa Amina Mnyazi, Mheshimiwa anayewakilisha eneo bunge la Malindi. Nasema asante sana. Shukrani za dhati. Nafikiri ni nafasi nyingine tutawapa kuweza kuzungumzia, sikiwa si masuala ya Shakahola, masuala ya Kilifi, kuhusiana na masuala mengi tu. Asante sana mtazamaji, kazi hii tutaifanya wakati mwingine. Taarifa zetu za saa 7 mchana ni hivi punde. We'll be right back.